Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati. Kifuatacho ndani ya TVE habari. Serikali yaahidi kufanyia kazi ripoti ya TAKUKURU pamoja na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Serikali yasisitiza kuweka mipango madhubuti ya kuboresha mazingira ya uwekezaji. Na katika habari za kimataifa, chama cha Machar chatangaza kuvunjika mkataba wa amani nchini Sudani Kusini. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie Dar es Salaam, ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali itafanyia kazi ripoti ya TAKUKURU pamoja na ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2023-2024, huku akieleza mapungufu mengi yaliyoibuka katika ripoti hizo ni ya miaka ya nyuma kufuatia uwepo wa uwazi na utawala bora. Taarifa iliyoandaliwa na Goodluck Msola inasomwa na Muhammad Jamali. Akizungumza Ikulu baada ya kupokea ripoti ya mwaka ya TAKUKURU pamoja na ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2023-2024, Rais Daktari Samia amesema licha ya ripoti hizo kuainisha mapungufu katika mashirika na taasisi za umma, mengi kati ya hayo ni mapungufu ambayo ya miaka iliyopita ambayo yalitokana na utendaji na ufanisi ambao hata hivyo umechukuliwa hatua kwa kufanya mabadiliko ambayo yameanza kuonesha matunda. Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru sana na kumpongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, management na watumishi wote kwenye ofisi za CAG kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika. Kwanza, wamefanya kukagua hesabu za fedha, taarifa tumeisikia hapa, lakini wamekagua ufanisi wa miradi na ufanisi wa taasisi na programu mbalimbali. Wamefanya kazi za kiuchunguzi, kuchunguza mambo kadhaa ambayo wamepelekewa, lakini vile vile wamefanya kaguzi za mifumo ya tehama kama inafanya kazi vyema na inafanya kazi inayotakiwa, lakini pia wamefanya ukaguzi kwa njia ya real time audit au uchunguzi maalum kwa wakati maalum kama walivyoombwa na taasisi mbalimbali, lakini pia na serikali. Kwa upande wake, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Charles Kichere amesema katika ripoti hiyo, kati ya mashirika 31 ya serikali, shirika la reli nchini limepata hasara shilingi bilioni 224, kampuni ya ndege Tanzania hasara shilingi bilioni 91.8, shirika la mawasiliano Tanzania TTCL hasara shilingi bilioni 27.78, huku hasara hizo katika mashirika na taasisi za serikali zikitokana na matatizo katika uongozi na utendaji, hali inayochangia ongezeko la gharama katika taasisi hizo. Kwa upande wake, Crispin Chalamila, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU, amesema taasisi hiyo katika kipindi cha mwaka jana wamefuatilia rasilimali za umma katika miradi 1773 ya serikali yenye thamani ya shilingi trilioni 11.8, huku katika ufuatiliaji na uchunguzi huo jumla ya majalada 17 yakifunguliwa, matokeo ambayo yamesaidia kuokoa shilingi bilioni 30.19. Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewafariji kwa kuwapatia kiasi cha shilingi milioni 100 wakazi wa manispaa ya Musoma mkoani Mara ambao waliachwa bila makazi kufuatia nyumba zao kuezuliwa na mvua iliyoambatana na upepo mkali usiku wa kuamkia Machi 24 mwaka huu. Adam Kadut anaripoti kutoka Mara. Hapa ni katika kambi ya muda inayowahifadhi wananchi kutoka familia ambazo nyumba zao zipo kwenye hali mbaya baada ya uharibifu uliofanywa na mvua yenye upepo mkali usiku wa kuamkia Machi 24 mwaka huu. Na tunamshukuru sana kwa sababu ni mtu mwenye moyo mzuri. Kwa kuguswa na hili, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma kamati ya ushauri ya rais masuala ya siasa na jamii pamoja na maafisa wa ofisi ya waziri mkuu ambao kwa niaba wamefika kutoa mkono wa pole kwa kukabidhi shilingi milioni 100 kwa ajili ya msaada wa dharura kwa wahanga hawa. Mheshimiwa Rais anakupeni pole sana wananchi wa Mara, lakini wananchi wa Msoma ambao jambo hili limetokezea. Mheshimiwa Rais katika kuungana nanyi amekuleteeni mchango wa milioni 100 ili uweze kuanza kuwahudumia katika shughuli mbalimbali ambazo zitajitokeza katika kukabiliana na jambo hili.
na hizi milioni 100 zitakuwa kwa eneo lote la kata 10 ambazo zimeathirika. Janga hili kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan limeshatokea, lakini na imani hawa hawatalala mpaka lifike. Akitoa taarifa kwa kamati hii, mkuu wa mkoa wa Mara anasema wakazi 45 miongoni mwa wahanga 319 nyumba zao hazitamaniki na kwamba zipo katika hali mbaya zaidi, huku wananchi nao wakitoa neno la shukurani kwa Rais Dr. Samia. Nchi takribani hadi sasa 45 ambao maskani waliokuwa wanakaa huko yamekuwa hayafai. Kwa hiyo wamekuja hapa, wamepata hifadhi ya muda na tunaendelea kuwasaidia. Natoa shukurani sana kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametujali, ameona kwamba tuna umuhimu wananchi wa Nyakato pamoja na wa Maziwa ili aweze kusafirisha watu wake kwa ajili yetu sisi kuja kutuangalia. Sababu kwanza zitatusaidia sana wale watu wetu walioathirika, na tunamshukuru sana kwa sababu ni mtu mwenye moyo mzuri. Asante sana Adam kwa taarifa hiyo. Taasisi ya tiba ya mifupa, ubongo na milango ya fahamu Muhimbili MOI imeanza kutumia teknolojia ya akili bandia katika kufanya upasuaji wa ubongo na mgongo, huku kwa mara ya kwanza ikifanikiwa kufanya upasuaji wa ubongo kupitia akili bandia kwa mgonjwa ambaye kwa sasa anaendelea vyema. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi. Akizungumza wakati wa kambi maalum ya mafunzo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya tiba ya mifupa, ubongo na milango ya fahamu Muhimbili MOI, Dr. Mpoki Lusubisi amesema teknolojia hiyo imeanza kutumika kufuatia kufungwa kwa mtambo huo maalum utakaomsaidia kumuongoza daktari kufanya upasuaji huo bila kutumia mionzi ama kufungua fuvu. Uwekezaji mkubwa ambao serikali imeendelea kufanya katika taasisi za kutolea huduma ya afya imezidi kuendelea katika viwango vya juu, ambapo sasa matatizo yote ya mgongo yanaweza kupata ufumbuzi katika taasisi yenu wananchi ya MOI, na wako wataalam masaa 24 walio tayari kutoa huduma hizi siku 7 kwa wiki na mwaka mzima. Kwa upande wake, Dr. Loja Hart kutoka chuo kikuu cha Weill Cornell cha nchini Marekani amesema teknolojia hiyo saidizi itawasaidia madaktari wa MOI kufanya upasuaji wa uhakika na wenye matokeo mazuri kutokana na uwezo wake katika kutambua na kufika sehemu zenye matatizo. Naye mkurugenzi wa upasuaji kutoka MOI, Dr. Lemeli Laurent Mchome, amesema ujio wa teknolojia saidizi katika upasuaji kwa taasisi hiyo kutaongeza uwezo wa taasisi kutoa huduma kutoka wagonjwa 500 hadi 600 kwenda mara 3 ya hapo, huku akisisitiza utayari wa madaktari wa Kitanzania katika kutumia teknolojia hiyo saidizi. Kutokana na uwezo sasa ambao umejengewa kwenye hospitali mbalimbali na hapa kwenye taasisi, wagonjwa sasa wamekuwa wanapatikana wengine wengi hata kwenye hospitali nyingine na wanaletwa huku kwetu. Kwa hiyo ile namba imeongezeka kwa sababu tumeweza kuwapata wagonjwa wengi kutoka huko kwenye hospitali mengine ambao wanafika hapa kwetu. Kwa hiyo imetusababisha sasa tuone namba kubwa ya wagonjwa imeongezeka, lakini inayoendana sambamba na hilo ni kwamba na sisi tumepata teknolojia mpya, kwa hiyo tutawatibu kwa wakati wote, hakuna ambaye atasubiri. Na kingine tena ambacho ni cha muhimu ni kwamba wataalamu ambao serikali imegharamikia kuwafundisha nao tumeongezeka. Kifaa hicho saidizi kinachotumia akili bandia kimetolewa kama msaada kutoka chuo kikuu cha Weill Cornell kutoka nchini Marekani, ikiwa ni sehemu ya ushirikiano baina ya taasisi ya tiba ya MOI na chuo hicho, ambapo kila mwaka wamekuwa na utaratibu wa kutoa vifaa tiba pamoja na mafunzo kwa madaktari wa Kitanzania na wale wa kutoka nje ya Tanzania ili kuwezesha Tanzania kupiga hatua katika sekta ya matibabu. Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote USCAF umetoa ruzuku ya shilingi bilioni 126 kwa ajili ya ujenzi wa minara ya mawasiliano vijijini ili kila mwananchi aweze kufikiwa na huduma ya mawasiliano. Pendo Mangala ameandaa taarifa zaidi. Tayari USCAF imepeleka minara 758 katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo hadi sasa tayari minara 480 imeshajengwa. Hayo yameelezwa hii leo jijini Dodoma na mtendaji mkuu wa mfuko huo Mhandisi Peter Mwasalianda wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6. Kwenye mradi huu vijiji 1407 vitanufaika kwa kupata huduma za mawasiliano, kata 713 zitanufaika
na wilaya zote 127 zimeguswa na mikoa yote 26 ya Tanzania bara inafikiwa na mradi huo. Na jumla na wananchi, idadi ya wananchi ambayo watanufaika ni 8.5 milioni. Kwa hiyo angalia, kuna wananchi wengi bado hawana huduma za mawasiliano. Na ruzuku ambayo serikali imetoa ni kiasi cha shilingi bilioni 100. Aidha, mhandisi Mwasalianda amebainisha kuwa mfuko huo umetoa mafunzo ya tehama kwa walimu 1585 pamoja na kutoa vifaa vya somo hilo kwa shule 469 vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.5. Na vifaa ambavyo huwa tunapeleka computers, tunapeleka printer, na huwa tunapeleka projector. Lengo ni nini? Hata mwanafunzi ambaye hayuko mjini waanze kuzoea kufanya mitihani kwa kutumia karatasi, sio kuandikiwa ubaoni. Kwa ndio maana kuna printers, walimu mitihani yao wana print, wanawapa wanafunzi, na vivyo wanafunzi wanajifunza masomo ya ICT. Na kama tunavyojua kuanzia Januari hii mitaala imeelekeza vizuri kwamba masomo ya kompyuta ni unafanya mchepuo kwenye masuala ya kompyuta. Kwa hiyo wanafunzi wengi waweze kuchukua michepuo ya kompyuta, then tunahitaji kupeleka vifaa vya kompyuta. Sio nachukua mchepuo wa kompyuta wakati sijawahi kuiona Hata hivyo, amesema kuwa serikali itaendelea kufunga mtandao wa internet bure katika maeneo ya vijijini, mahospitalini na katika masoko, lengo likiwa ni kuwafikia Watanzania wengi. Wakati huo huo, taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini nchini GST imesema inatarajia kujenga maabara ya kisasa mkoani Dodoma kwa ajili ya kuimarisha uchunguzi wa sampuli za madini nchini kwa lengo la kuchochea shughuli za utafiti. Hayo yamebainishwa na kaimu mtendaji wa taasisi hiyo Notika Banteze wakati akielezea mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6. Maabara hii ni kwa ajili ya kuimarisha uchunguzi wa sampuli za madini nchini ili kuchochea shughuli za utafiti nchini na hivyo kuhamasisha ukuaji wa sekta ya madini. Maabara husika itakuwa na vifaa vya kisasa na itaweza kufanya uchunguzi wa sampuli za madini nyingi zaidi, ikiwemo zinazojumuisha madini ya kimkakati. Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Wavuvi wa dagaa katika mwalo wa Makatani, kata ya Nkome, wilaya ya Geita, wameiomba serikali kuwasaidia kupata nishati mbadala ikiwemo mitambo ya kisasa ya ukaushaji ili kukabiliana na changamoto ya kushindwa kukausha dagaa zao msimu wa mvua. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi. Wakizungumza na TV Habari, wavuvi hao wamesema wanategemea nishati ya jua kwa ukaushaji wa dagaa, lakini mvua za mara kwa mara zimekuwa zikiwasababishia hasara kubwa. Kwenye mwalo wetu wa Makatani kuna changamoto nyingi baadhi kidogo ambazo zinaweza zikawa zinaleta mkanganyiko kwenye shughuli yetu ya uvuvi. Sasa ni swala la uchakataji wa samaki hao tunawavua kwenye mwalo wetu ambao ni dagaa, sababu hatuna viwanda vya kuchakata dagaa hawa, tukiwa tunatumia namna ya kiasili tu kwenye kuchakata wa dagaa. Changamoto ni nyakati za mvua, sababu dagaa inakaushwa na jua. Sasa inapofika nyakati za mvua, unapotegemea kuikausha kwenye jua, isipokauka kwa tayari mapato yanashuka, kwa sababu unakuja na mzigo mkubwa, lakini kwa sababu hujakauka kwa wakati, unajikuta mnakosa masoko, wakati mnakosa kipato mkiwa mmeshapata mazao. Ndio, sisi tulishawahi kuomba hilo kwamba angalau serikali iangalie kwenye jicho la tatu, kuangalia kwa sababu hali ya hewa inakuwa sio salama. Wakatuahidi kwamba atatuletea mashine za kuweza kukausha dagaa zetu. Kwa hiyo wakasema tunaenda nalo, lakini mpaka dakika hii hawajawahi kutuletea majibu kwamba zile mashine walizotuambia watatuletea kwa ajili ya ukaushaji wa dagaa kwenye hali ambayo sio salama, lakini mpaka dakika hii hawajawahi kutuletea. Wafanyabiashara wa dagaa nao wamelalamikia hali ngumu ya biashara msimu huu wa mvua. Biashara ya dagaa ina changamoto kubwa sana. Kama sisi hapa kukausha, tusipokausha leo bei inashuka chini. Unaona? Hatupati hera, na kesho hao wabufu wakienda kuvua tena hawapati hera kwa sababu hera hatuna. Unaona, ndio changamoto. Hasara zetu kwa sana, unauzia dagaa kwa shilingi 20,000 lakini unakuja kuuza kwa shilingi 12,000 kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo inakuwa imesha kukata kiasi kikubwa kwamba ulikuwa umeuza 20 unauza 12, ambayo imekatika shilingi 8,000 kwa kila dumu. Afisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Geita Emmanuel Samueli na afisa uvuvi wa kata Nkome Vokatus na Onge
Wameelezea kuwa tayari halmashauri imetoa mkopo kwa ajili ya kununua mashine ya kukaushia dagaa. Hata hivyo, changamoto kubwa iliyopo ni ukosekanaji wa umeme wa kuendeshea mashine hiyo. Hatua ya kwanza katika kata hii ya Nkome, tuliweza kuwahamasisha wadau kwa maana ya wavuvi, wakaunda kikundi ambacho kinaitwa kikundi cha Mama ni Mama. Tuliwasaidia kama halmashauri, walipata mkopo kupitia idara ya maendeleo ya jamii, wakanunua mashine ya kukaushia dagaa. Umeshanunua huo mtambo na umeshafika site moja kwa moja. Changamoto iliyopo ni umeme tu. Ile mtambo unachukua umeme mkubwa, kwa hiyo nataka ile 3 phase. Tunasubiri transformer tu ikifika muda wowote, basi zoezi hilo linaweza likaanza kufanyika kwa wakati huo. Kilio kikubwa cha wavuvi wa dagaa wameiomba serikali kuona uwezekano wa kuweza kuwatafutia nishati mbadala ambazo zitawasaidia kuweza kukausha zao hili. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa katika kisiwa cha Makatani kilichopo kata ya Nkome wilayani Geita, mimi ni Joel Maduka. Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe kupitia kwa katibu mwenezi wa chama hicho Josiah John Luoga kimeonyeshwa kusikitishwa na kitendo cha kupigwa na kuumizwa kwa kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa Siglada Mligo na hatimaye kukimbizwa hospitali ya mji wa Njombe. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka Njombe inaelezea. Kupitia kwa katibu mwenezi wa chama hicho Josiah Luoga mapema leo amezungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufika katika hospitali ya mji wa Njombe kwa ajili ya kumjulia hali kiongozi huyo wa BAWACHA Taifa, ambapo amesema kuwa chama cha Mapinduzi kimekuwa kikihubiri siasa za kistaarabu, lakini wanashangazwa kuona viongozi wa chama hicho wanaanza kuumizana wenyewe kwa wenyewe, huku akiweka wazi nia ya serikali ya awamu ya 6 juu ya kuweka usawa wa kidemokrasia hapa nchini. Sisi chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan tunahubiri juu ya 4R. 4R moja ya mambo ambayo anasisitiza Mheshimiwa Rais, kwanza uvumilivu na kuheshimiana. Rais alivyokuwa makamu wa rais alitumtembelea ndugu yetu Tundu Lissu akiwa pale Nairobi kwenye matibabu yake baada ya kushambuliwa, alienda kumtembelea. Yote hii ni kujenga umoja, mshikamano na upendo baina yetu. Aidha, katibu mwenezi wa chama hicho amewataka viongozi wa vyama vya upinzani kumaliza tofauti zao. Mheshimiwa Rais angetamani tufanye mikutano yenye tija kwa wananchi na tuuze sera, lakini kwenda kupigana tena, hii sio sera tena. Maana tunaondoa ule utashi wa kisiasa ndani ya vyama vya kisiasa. Na sisi chama cha Mapinduzi ni chama cha kisiasa kimsingi, na ndio maana tunajaribu kulinda heshima ya chama chetu, na tungetamani vyama vya siasa vilinde heshima ya vyama vyao na tuheshimiane. Na sisi chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tungetamani vyama vyote vya kisiasa vije viwashawishi wananchi wa Njombe, na sisi tutakwenda jukwani, tutazungumza mambo tuliyoyafanya kwa miaka yote tumekuwa tunaongoza nchi au taifa, na wao waseme yale wangedhani tuyafanye kwenye taifa letu, sio lakini kupigana ngumi tena. Sisi tusingependa. Kitu hiki kimezungumza na katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa Siglada Mligo akiwa hospitali anakopatiwa matibabu. Hapa anaeleza hasa kilichojiri na kumpelekea kupata majeraha makubwa. Nikiwa nimekuja kuchukuliwa nje ili nirudi kwenye kikao nikamalizia hoja yangu, akatokeza mtu anaita ni wa ulinzi na usalama, mimi simfahamu. Akajitokeza na manywele kama malasi, amepanda hewani, akatoka na kimbia mlangoni kabla mimi sijaingia. Yani ile mara wametoka kunichukua nje, nataka kuingia ndo akanikimbilia, akanipiga ngumi kichwani. Nilidondoka pale pale, na baada ya kudondoka nikadondokia kisigino cha kichwa na mkono ukaenda kujibamiza kwenye jiwe. Hata hivyo, taarifa ya jeshi la polisi hapo awali zilieleza juu ya uwepo wa tukio hilo. Lakini cha kushangaza, moja ya walinzi katika chama hicho cha Chadema ambaye amefahamika kwa jina la Noeli Olivale, ambaye ni moja ya walinzi, aliweza kumshambulia kwa ngumi Bi Siglada Mligo na kuweza kuanguka chini.
Lakini wakati tukio hili linatokea, pembeni kulikuwa na baadhi ya askari polisi ambao walichukua hatua ya kutaka kumkamata huyo mtu, lakini baadaye aliponyoka na kuweza kutokomea, lakini tulifuatilia jina lake na kuweza kulipata. Kutoka Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Jaji kiongozi nchini Tanzania Dr. Mustafa Mohamed Siani amesema kasi ya utoaji haki kwa mahakama za kanda ya Tabora imeongezeka kwa kiasi kikubwa, ambapo takwimu zinaonyesha mashauri ambayo yanachukua miezi 24 yameweza kumalizwa kwa miezi 9. Taarifa iliyoandaliwa na Joseph Ndau kutoka Tabora inasomwa na Nancy Ibrahim. Jaji kiongozi Dr. Mustafa ambaye anafanya ziara yake kwenye mahakama zilizopo kanda ya Tabora amebainisha kuwa mahakama za mwanzo kwa sasa ambazo 70% za mashauri yote yanayopelekwa mahakamani ni ya mahakama hizo za mwanzo, na kasi ya usikilizwaji wa mashauri imeongezeka kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na mahakama kuu na zile za wilaya kabla ya kufanyika kwa maboresho uendeshaji wa mashauri na utendaji wa haki. Dr. Mustafa amesema moja ya vigezo walivyovipitia kuona kasi hiyo ya utendaji haki imeongezeka ni pamoja na kupungua kwa idadi ya watu wanaowekwa kwenye mahabusu wakisubiri mwenendo wa mashauri, na kuongeza kuwa idadi ya wafungwa ambao tayari kesi zimekwisha tolewa maamuzi. Lakini viashiria vingine vizuri ambavyo tumeviona katika magereza ambayo tumepita hapa ni kwamba kasi ya usikilizwaji wa pia imeongezeka, na kwa hiyo idadi ya wale walioko kwenye magereza sasa hivi, kwa maana ya kuangalia idadi ya waliopo dhidi ya uwezo wa magereza zetu, imeendelea kupungua. Kuhusu suala la kuanza kuonesha moja kwa moja mwenendo wa mashauri yanavyoendeshwa mahakamani kwenye luninga, jaji kiongozi Dr. Mustafa amesema swala hilo linahitaji mabadiliko ya kisheria na uendeshaji wa mashauri, huku akidai anayo imani kubwa inayoweza kufanyika kwa siku zijazo. Swala la kisheria tu, na mimi naamini tunakokwenda tutafika. Reform is a process. Hatua kwa hatua, hatuwezi kuamka siku moja tukakuta kila kitu kiko tayari. Lakini binafsi nadhani tunakoelekea tutafika wakati kwa baadhi ya mashauri, hasa yale ambayo yana maslahi mengi ya watu, tutafika huko. Asante sana Nancy kwa taarifa hiyo. Kutokana na wananchi wengi kutokuwa na uelewa juu ya masuala ya fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali, taasisi ya Generation Samia imeandaa kongamano jijini Mwanza lenye lengo la kujadili fursa hizo ili wananchi waweze kuzitambua. Emmanuel Meshak ameandaa taarifa zaidi kutoka Mwanza. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, msemaji wa taasisi hiyo Sonata Nduka amesema kupitia sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 imetoa fursa kwa ajili ya makundi maalum ambapo wananchi wanaweza kuomba tenda kupitia taasisi za serikali na kujipatia kipato. Nduka ameendelea kusema kuwa wananchi wengi hawana uelewa juu ya fursa hiyo, hivyo wao wameamua kuandaa kongamano ambalo litasaidia wananchi wengi kupata uelewa ambao utawasaidia kuomba tenda za serikali ambazo zinapatikana katika maeneo mbalimbali nchini. Sisi kazi yetu kama Generation Samia, jukwaa la fursa, kazi yetu sisi ni kufungua kodi za fursa, kazi ambayo tutaifanya pasavyo hapa Mwanza mbele ya maelfu ya Watanzania tukiwa na PPRA, lakini pia tukishirikiana na wadau wengine. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwafahamisha kwamba tumewaita hii leo kuambia tutakuwa na kongamano kubwa la wazi la fursa za uchumi ambalo litabeba ujumbe muhimu wa mgao wa 30% za Samia kupitia mfumo wa NeST. Na kongamano hili litafanyika hapa jijini Mwanza siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi huu 2025. Eneo ni kwa Tunza Beach. Kwa upande wake, meneja wa huduma za kanda kutoka mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA, Juma Mkobya, ameshukuru serikali kwa kuendelea kuboresha huduma katika mamlaka hiyo, huku akitoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika kongamano hilo. Zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali inaingia kwenye shughuli za ununuzi wa umma. Hivyo ni sehemu muhimu sana ambayo inatumia fedha za umma. Hivyo usiposimamiwa kikamilifu,
inaleta kuleta madhara makubwa, kunaweza kuwa na upotevu wa fedha na miradi yetu ya maendeleo inaweza isifikie malengo na hatimaye kusiwe na thamani ya fedha. Kwa hivyo, ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi, Watanzania wanaweza kushiriki michakato yote ya zabuni kama kampuni au kama vikundi au bila kuwa kampuni. Cha msingi anachotakiwa kufanya ni kuwa amesajiliwa katika mfumo wa NeST. Asante sana Emmanuel Mesha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari. Kifuatacho ndani ya TVE habari. Serikali yasisitiza kuweka mipango madhubuti ya kuboresha mazingira ya uwekezaji.